Tunakushukuru sana Diamond Platinumz na Sibu Abdul kwa sadaka hii ambayo umekuja kuitoa kwa waheshimiwa wabunge. Asante sana. Lakini pia tunatambua mchango wako mkubwa katika sanaa nchi hii, hasa sanaa ya muziki na ajira ulizozitoa hapo. Nilikuwa nasoma orodha ya watu ambao umewaajiri wewe, umefanya kazi nzuri. Tunakupongeza sana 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 sana. Asanteni sana waheshimiwa bunge, na tunakutakia kila laheri katika mipango yako ulionayo ya huko mbele kuendeleza sanaa, lakini pia kuendelea kuajiri vijana wa nchi.